Ukiuliza swali, mtu wa kwanza kufa alikuwa nani na alikufa kwa sababu gani, useme binadamu wa kwanza kufa anaitwa Habili, aliyeuliwa na ndugu yake Kabili. Sababu ya kifo chake, kugombania mwanamke. Mtu wa kwanza kafa duniani kwa kugombania mwanamke. Na haya yanaendelea mpaka leo. Mambo ya kugombania wanawake, wanakufa watu sana. Mimi namtaka, wewe humpati, wangu si wangu, tayari mambo. Mambo tayari sasa.